wanadanganywa njiani na wa vijana, wananunuliwa kama Vulcan, malazi. Ni maisha ya msichana huyu akilazimika kuwa mzazi mchanga wa umri wa miaka 15. Na kwa upande mwingine, kutarajiwa kuwa darasani shule ya Chepkurkur, akilazimika kutimiza majukumu yake kama mzazi kwa mwanawe na mwanafunzi. Ndagano ulale, mtoto analia, unachelewa tena shuleni kwa sababu itakupita uamke uoshie mtoto kwanza manguo. Jambo hili la wasichana kupata mimba mapema sio jambo geni katika shule hii. La kushangaza ni kuwa licha ya wengi katika jamii kutojua ni nani haswa wanawatunga mimba wasichana hawa, wananyosha kidole cha lawama kwa vijana waliokuwa wanachama wa kundi la SLDF. Ajulikani mpaka sasa, ni mambo tu ya urafiki tu, pengine alijaribu tu siku moja na ikakuwa shida. Shauka za jamii zimewaacha vijana hawa bila afua nyingine ila kuwatongoza wasichana walio shuleni. Wale wenye walibaki walikuwa ni wadogo wadogo wakati ule. Sasa kufikia kiwa, kufikia sasa vile hao walirudi, wanakuja kupata hawa wenye wamekuwa sasa wadogo wadogo tu hawa. Kwa maana wanasema kama ulienda msituni, ulikuwa umeenda huko kuua watu, sasa nani anapenda wewe? Hata hivyo, sababu nyingine kuu ya wanafunzi hao kupata mimba imetokana na wazazi kadhaa kukosa ardhi katika eneo la Chebiuk. Wakati huo alikuwa anaenda, alikuwa sijajenga nyumba, sikuwa na nyumba. Nilikuwa na nyumba moja. Sasa alikuwa anaenda kwa jirani, kulala kwa jirani. Watu walikuwa wengi. Nyumba ilikuwa tu ni kidogo. Asa, akanidanganya mpaka ni kampenda. Huku serikali nayo ikiwapa wanafunzi hao wa kike usalama ili mradi tu wapate elimu. Jambo la wasichana kupata mimba, kulingana na mkuu wa wilaya Cheptais Omar Haji, ni kuwa wazazi wao nao wamechangia. Wazazi kwanza hawana nyumba nzuri. Wakati mama na mzee usiku wanataka kupata mtoto mwingine, wanaambia mtoto atembee jirani. Na kutembea jirani ni kuenda mahali ingine. Na mahali ataenda iko mwanaume. Na ni fursa kwa wao kuchukua hiyo nafasi kuharibu watoto. Takwimu za wasichana wa kike kupata mimba zikiwa ishara tosha kuwa tatizo hili ni sugu. Globally we are talking about 7.3 million girls below the age of 19 being pregnant. And 2 million of those are below the age of 15. I think that's a scary statistics. And when we come back home, the burden is still there. According to the demographic health survey, in Kenya we are talking about a teenage pregnancy level of 18%, and a third of the girls below the age of 18 getting pregnant, about 26% getting pregnant at that age. Ni usiku mwingine katika eneo la Mount Elgon, wasichana wakiwa hatarini kutoka kwa watu wasiofahamika. Nastia Mohamed, Citizen Nipashe.